Yes, my people, welcome back to my YouTube channel that is Lucy Nyawira Ministry of Hope. Na kama kawaida mnajua tu ni mimi wenyu Nyawira wa Kamotho, mrembo ama niaje. So guys, I'm here to remind you two things before niwaambie nini imetuleta hapa. Najua mnaona the decoration. Nawaambia ministry tunaenda tukiendanga na aturudi nyuma. So guys, first of all, remember to vote for me as a Central Artist of the Year. So you just dial *483*733#. And then you put my code 205206. And then number of votes uandike zenye unataka kunipatia. You can even give me 10,000. Because munajua mimi kwa kufanya kazi na hard work. At least munioneshe, Lucy, from the time uliingia media, enyewe unafaa tupewe yo support. Tumekuwa ukigiginyana ama niaje. So guys, I'm also here to remind you, remember that I'm working with Emmaus Property, whereby they have two new babies. Yeah, new project zao. One, iko pale Tumaini, pale Makutano, whereby 50 by 100 plots, they are 315,000. That's an offer. By the way, inaisha Christmas. So, jinyakulie shamba sai, kama one of my friends from USA, amejinyakulia 4 plots. Na mwingine wa Germany amejinyakulia 2. Sa zile kuna offer kimbizana nayo. Right now wanapeana offer ya 315,000. Na ikisha wanarudi 350. So umeachiwa pesa ya kununua kambuzi Christmas, right? Also we have a new other project that iko Matu. Inaitwa Sun View. Ambayo kwanza hizo plot zao kumedevelop juu. Shamba zao ziko nyuma ya office ya governor. So already mnajua kuniuliza shamba nini barabara, maji, stima. Ukisikia ni penye governor ako, jua hata ndege ina land hapo ama niaje. So guys, 50 by 100 that is one plot inaenda 250,000 and it is an offer. So kimbizana nayo, kimbizana nayo. So that number 0710456802 near Emmaus Property and their offices ziko pale Roysambu Jewel Complex ambayo iko next to TRM. 4th floor, 405. Ama kama utaweza kufika Roysambu, you just go at Kahawa West, opposite Penda Hospital. And ukisikia, ukisikia when I say it is a trusted company, jua that title deeds are ready. Kisha enda pale utumane, uchukue shamba yako, jua title deeds are ready. Yes. So guys, thank you for the support. So I am here with new things. Hey, I am here with DeMarco. I am telling you, bang, Ministry of Hope tunaleta mbaka wale redeemza. Mnaitanga ma redeemza ama ma reggae mania. Rastafale, na waambia tunaenda tukiendanga. Nyinyi wenyewe mlembe umetaka kuona DeMarco wa Kenya. Ako hapa kwa Ministry of Hope. So utakuwa tukimwelcome one of the biggest MC at Thika. Mia na Jambulika, one of the biggest reggae man. Kisikeni kimita DeMarco. Jua mambo ni fire fire. So nitam welcome and you will excuse me ni musku ni jisqueeze hapa hata kama mnaona ninaongezea weight. So sipendi kufake. DeMarco kuja hapa na kiti yako beba yes, bana. Yes. Unajua watu wangu waliniambia wanataka kuona DeMarco wa Kenya. Ndio huyu sasa. Kwaje baba? Niko fiti. Yesu umengara. Hebu simama kwanza nione hiyo look kutoka juu hadi chini bana. Eh, ni Mungu ni Mungu. Kwaje lakini? Niko fiti. Unakaa poa. Asante. Yaani unakaa tu hata sio umepita DeMarco. Asante. Naona sasa kama unakaa. the microphone doctor. Yes. Ukoje lakini? Niko fiti. Hebu salimia watu wangu wa Ministry of Hope na uambie wewe ni nani na umetoka wapi? Watu wa Ministry of Hope ya Nyawira, tafadhali kitu ya kwanza before nianze vote for Nyawira as the FEMA Awards. As a central. As Central Artist of the Year. Yes. Make sure you vote as many times as possible. Yeah. My name is MC Lilpin, the microphone doctor. The microphone doctor is the real microphone doctor. No other doctor. Unaweza pata. Mi nafanya reggae and dancehall music. Kitu kama hii. I see your love raining, rain upon my head. Blessing that to give me, Lord, I deeply understand. And I know that will never fade away. No way. I say your loving is the deepest and the realest love. I miss it. I love it with my heart, feet and soul. And I know. Umesawa tuko interview kwa na kama tuko studio. Nimeona kama nimeanza kuperform, live performance sasa. Ebu niambie by the way, inaonekana uko na sauti. So kumaanisha uko na experience sana ya muziki. Yeah, niko na. Ulianza lini muziki? Nilianza muziki the year 2008. 2008, when, how old were you? I was still in high school. Nilikuwa form 2. You know 2008 nilikuwa wapi? I was in class what? Hiyo ndio time nilitoa my first album. Yeah, okay. Ilikuwa inaitwa I'll Still Be Me. Atakam nitaki nitatia bidii. I say, what? I'll still be me.
kitu kaa hiyo sasa. Wow, and that is good. Yes. Sitaki kukalisha hapa because naona uko na mambo makubwa mazuri. Yes. So hebu niambie, apart from nimesikia ukisema unafanya reggae yeah. and dance hall. Yeah. So gospel na hizi zingine umewachilia. Gospel, okay. Siwezi achilia gospel. Okay. Kitu ya kwanza pale Mungu amenifikisha hadi nifike hapa niko saa hii. Yeah. Lazima nimshukuru kila siku na kila wakati. That's hata ndio maana nimetoa wimbo juzi juzi. Yeah. Nikashutiwa na director wangu anaitwa Kitu Kipya MC Santizia. Okay. Yeye amenishutia video kwa ngoma inaitwa Mungu ameweza. That's nice. Eh, hiyo nimefanya hata nimetoa like jana ndio niliupload hiyo video. Wow. Yeah. Nitakumarketia pale kwa link tutaweka. Yes, Mungu ameweza. Hii ngoma inaongea kuhusu vile Mungu amenitendea yes. na pale amenifikisha hadi saa hii. Wow. Yeah. So acha nikuulize. So what inspired you sikue kwanza apart from ile question nitakuuliza. Yeah. Are you a businessman or what? Yes, I'm a businessman. Yes. I have my own studio. Wow. I'm a singer songwriter. Okay. I write music for people okay. and they pay me. Oh. Yeah, yeah, yeah. Lazima ulipwe. Yeah. Hey, lazima ulipwe. Yeah. Nani utafanyia kazi bure? Za hizi vile economy iko. Na hii corona. Na hii corona. Yes, so what inspired you to usikue mtu wa kuuza makaa? Yeah. Ukaona ufanye muziki. Me what inspired me yeah. mostly my mom. My mom am inspired sana in my life. Yeah. Do anytime hata tukitoka church yeah. lazima achukue ile kitabu yake. Unajua ile kitabu ya nyimbo. Najua. Anashinda akiimba tunaimba pamoja. Yes. Na nilianza kuimba nikiwa mtoto. Yes. Na nikasema wacha sasa ningangane na hii muziki juu nasikia kitu na ina burn. Yeah. Ina nichoma ndani na I want to sing, I want to perform yeah. vitu kama hizo. Yeah. Yeah. And that is good. Yeah. By the way nimeona music zako very nini zikiwa ni vitu za message. Asante. And ni vitu zina encourage yes. zile zenye ukiangalia most of the wasanii siku hizi tunaimba vitu chafu sana yeah. but nimeangalia za kutoka kuleta kwa platform because nimeona unaimba vitu zenye watu wanaelewa na zenye zinawa so kulingana na wewe penye yeah. sahi Kenya music industry imefika yeah. what can you say about Kenya music, why is our music industry nenda down? Naweza sema first of all ni promoters yeah. tafadhali promote our local artists yeah. na pia government na waomba tafadhali make Kenyan music ikuwe na playwa 90%. Yeah. Like other countries kama Nigeria and Uganda na TZ, wao play music yao, they are own. Yeah. Tafadhali let's support our own artists. Yeah. Wewe cheza mziki, wewe kama wewe ni presenter, tafadhali yeah. just play our music. Yeah. Tuko na watu wengi wako talented. Mm. A lot of musicians in Kenya wako very very talented. Yes. Promoters tafadhali, focus yeah. on your own. Yeah. Kuna hii saying ya Rasta wanasemanga, a dance a yard before you dance abroad. Yani cheza nyumbani kabla ucheze abroad. Maana mainji. Yes, and yes. that is good. Yes. So tunaweza kupata wapi Lilpin? Unaweza nipata kwa YouTube naitwa MC Lilpin. Unaandika tu MC Ata Lilpin. Hata umeandika hapo chini, yes. Yes, hiyo imeandikwa tu hapo chini MC yes. Lilpin. Yes. Una subscribe. Ukienda ukienda Instagram naitwa MC Lilpin. Yani kila social platform. Oh, you are also an MC. I'm also an MC. Nafanya yes. events, nafanya yeah. road shows, okay. nafanya product talk. Yeah. Nilianza kwanza hiyo ndio job yenye nimefanya for a long time. Okay. Hiyo ya kufanya road shows, kufanya yeah. product talk, ku advertise vitu. Yeah. Yeah, vitu kama hizo. And that is good. Yeah. By the way, tumefurahia sana na leo luku imeweza. Asante, leo unakaa tu Demarco mwenyewe. Asante. By the way, before tuende tumalize, yeah. who is your best artist? My best artist all wild. Yani kila mmoja tu mwenye unaambiwa saa hii ukifunga macho asimame hapo bas wewe hata unaweza ambia Mungu nichukue sasa nishaona kile ndiko nataka kuona. Kuna msanii wa Kenya mwenye na huwa na wish sana kufanya ngoma na yeye lakini unajua yeah. level yake ni mtu akona experience ya miaka mom yeah. anaitwa Nyashinski. Okay. Nyashinski ni msanii uninspire sana juu sauti yake na kurap yeah. anaweza switch to rap and singing yeah. huwa ninispire sana yeah. internationally kuna mzai anaitwa Clinton Fearon yeah. ni mzee yani ni legend okay. kwa reggae music yeah. huo mzai nikipata nafasi tufanya ngoma naweza kufurahia sana. Nimefurahia sana, nimeshukuru and thank you so much. Asante. By the way, to support ni sisi wasanii. Ndio tukisema tuvotie tu. Sasa ingekuwa mna tusupport hata singekuwa na shida nikisema ni kuvote. Kila yes. saa ni kuvote. Yes. So nimeshukuru sana Lilpin and thank you so much na naomba Mungu akuzidishie mambo yenye uko nayo. By the way, are you single or married? I'm married. So umewapea full stop. I'm married. I'm very very married. Yes. Niko na bibi. So yes. mtu akikutafuta kwa hizo platform no edhi ana business. Kuni inbox hivi mambo mengine. Tuongee tu muziki. Let's talk music. Yes. Tumalize na kahinti kamoja. Wacha niwaimbie ka ngoma kamoja napenda sana yani kama mapenzi. Haka niliandikia bibi. na hii ni dedication ya anybody who in love pale nje. Kanaimba hivi. Na kama tuko in love. Love will come to you. Look for it, eh? Yes. Kanaenda hivi. Love me, baby.
like you never loved before. Love me, baby, like you never loved before. Love me, love me, love me, love me, baby. My girl, yeah. Love me, love me, love me, love me, baby. My girl, yeah, yeah. You got the prettiest smile, my baby. Woman, you're me number one. Yeah, yeah. Big up all the people that are watching. Love and respect. Respect women. Tupende wanawake. Let us respect women all the time. Yes. In the meantime. Thank you so much, guys. Remember to vote for me as a Central Artist of the Year. And remember to vote for, to subscribe. To my YouTube channel. To support me. MC Real Pain. The Marco. Hashtag The Marco. Yeah, man. Boom.